100,000. Sasa niye yuko wa picha mani? Picha ya mtu imeandikwa hapo at most wanted DG Stano. Nani? For example. Sema yako wewe. Under 18. Most wanted under 18. You find him, you get 100,000. Mbure ni kaduliza uja man tukimpata saizi ni 100K. Kasema, yes, imeandikwa hapo most wanted 100,000. So, akauliza sasa. Ata wa makarao. Wa makarao pia ni mafala. Ai. Nikamuliza, what do you mean makarao ni mafala? Akasema, sazilo limpiga picha. Mbono wakumweka kwa sell. Crucial Jeff Mwangemi, DJ Stano. Every Monday through Thursday from 7 p.m. to 10 p.m. Riddim Base, murder case. Tune in.